mbili wamewawa Kenya hii na polisi linde. Ndio sababu mnaona tukija hapa tuna uchungu sana. Ya mazishi haya tutasimama na mama Brian na familia zote zimeadhirika kwa haki ya Brian huyu. So we are not just here to mourn with you. We are here to assure you that as Azimio, we shall stand with this family of Brian and all affected families in their quest for justice, nationally and internationally. Na mimi nasema haya nikiwa waziri wa mwisho wa haki. Mutula Kalonzo was the second last minister of justice. Si alitoka hapa Makwiny? Yeye ndio alipokea ile katiba. The new 2010 constitution has the fingerprints of the late Mutula Kalonzo Senior. Hiyo katiba has the fingerprints ya mwalimu wangu wa sheria, Professor Kivutha Kibwana. Huyu ndio alikuwa advisor wa Kibaki. Huyu ndio alisimama na baba na Kibaki na Kalonzo tukapata ile katiba mpya. Hiyo katiba iko na fingerprints ya Nzamba Kitonga. Sini kijana mkamba natoka huko. Kwa hivyo tukiwa hapa tumekuja Ukambani, pahala ambapo Wakamba wanajua haki ni nini. And you've given Kenya the finest ambao walisimama tukapata hii katiba. Na tuko hapa kuambia Brian hakuwa na makosa. Ninyi kuandamana hamkuwa na makosa. Sababu ile katiba ambayo tunaongea hii Mutula alinipa kama the last minister under article 37 ya wapa haki ninyi kufanya maandamano na ninyi kulalamika kama mnaumia. Hiyo ni haki yenu ya kikatiba. Haitegemei ukarimu wa Ruto ama ukarimu wa mtu anaitwa Kome. Hapana, ni haki mumepewa na nini? Katiba. So tuko hapa kuambia tuko pamoja na tuendelee kusimama pamoja. Sababu tangu Uhuru Mukamba amekuwa mbele kupigania haki. Uhuru wa kwanza Paul Ngei alikuwa pale na Kenyatta. Si walifungwa na kina Bildad Kagia? Uhuru wa pili Jaramogi wakitembea na Masinde Muliro, George Ndenge si alitoka hapa Ukambani? Na huu hii katiba vile nimesema Mutula Kalonzo Senior alikuweko. So we are here kusimama na ninyi kuhakikishia we are together. Tuko pamoja jamani. So sitaki niseme mengi ila tu kuomba mkiombea familia ya Brian. Mtuombee pia. Sababu sasa tuko ile phase ya mazungumzo. The book of Ecclesiastes says there's a time and a place for everything. Tumekuwa na maandamano, sasa tuna mazungumzo. Na Raila amepeana the best of the best in our team. Stephen Kalonzo Musyoka. Yeye ndio team leader wetu. Mimi nikiwa naye na wenzangu watatu. Kuanzia Jumatatu tuko Bomas. Bunge inaenda kuidhinisha hiyo kamati yetu. Tunaomba mtuombe. Tupate suluhu kwa shida ambazo zinawakumba hapa Ukambani. Shida ambazo zilifanya huyu Brian na wengine wakapoteza maisha yao. Mtatuombea. Kalonzo ameunganisha watu Sudan. Atashindwa Kenya hii kweli? Mumuombee atuongoze timu yetu so that we deliver. But also lastly kwa serikali ya Kenya kwanza. Muombee William Ruto asiwe na moyo mgumu kama wa Farao. Sawa sawa? Sababu nimeanza kuona dalili. Jana tumesikia